Azimio, eh? Azimio, ah? Azimio, eh? Azimio, ah? Mimi naitwa John Dilango Karioki, kwa wale hawanijui, former mayor wa Nairobi, na pia nimekuwa former MP wa Embakasi Central Constituency. Mimi singetaka kuanzisha vile mungetaka. Mimi nataka kuwakanya wale wote watapewa hii microphone kwamba baba alikosa kiti vile mlikosa wenye mlikosa, si ndio? Ukija hapa uanze kulalamika, ukimuuliza unataka kusaidie kutoka wapi, isn't it? Sisi tumsaidie, tumshike mkono, na ikiwezekana aongoze sisi tufuate, tukadai ushindi wetu. On Sunday, mimi nitakuwa huko saa 12 asubuhi. The good thing is I'm just a neighbor there. I can walk to the kiwanja. Na wale ambao wanaletaka sokosoko huko, sisi tuko tayari. Vile mmoja amesema hapa, we will be there from Friday, isn't it? Saturday, tukiwagojea Sunday mje. Tunaelewana tuelewani? Baba, nataka nikumbushe kitu moja kwamba kabla haya yote, kabla even elections, mimi nilikutafuta nikakupata kwa ofisi yako na tukaongea yale tuliongea, na nikakwambia mimi nitakuwa mrengo wako na niko huko huko hata nilipokosa kiti. Lakini kiti yangu ilinyang'anywa, vile baba alinyang'anywa, nilinyang'anywa yangu hivyo hivyo. In fact, mimi nilikuwa nimepewa certificate ya Jubilee. Unasikia? Katika hiyo wiki tu niko na certificate. Na kwanza nasema kitu ambayo niko nayo kwa gari hapa, naweza toa hapa muione. Wiki hiyo hiyo nikanyang'anywa, ikapewa mtu mwingine. Isn't it? Kijana ambaye alikuwa MCA last election akapewa, yeye ndiye asimame mjumbe. Nikawahakikishia kwamba huyo, hiyo kiti imeenda. And it just went. Tunaelewana? Hivyo ndivyo nataka tuende tukufanya. Nataka tushikane mkono juma ya baba. Na kanashua yu watu ni wengi. Hii mkutano sisi hatukujua. Mimi nimeitwa town hapa saa hii. But nikasimamisha yale yote nilikuwa nafanya nije wapi? Because I believe ushindi wa baba ni ushindi wangu na ni ushindi wenu nyinyi. Isn't it? Ushindi wangu, ushindi wake ni wangu. Na ni wenu nyinyi. Aya, tuachane nayo. Mimi sitaki ni wachoche. I just want to reconfirm kwamba na kuriashua nyinyi kwamba sisi tuko nikiwa mmoja, tukiongoza wale wengine ambao hawakujua juu ya hii mkutano nyuma ya baba. Asanteni sana.